Mengi yakizungumzwa kuelekea Kariakoo Derby, takwimu mbalimbali pia zikiweza kutolewa kuhusiana na namna ambavyo Simba na Yanga wameweza kukutana kwa kiasi kikubwa, na takwimu zao kuelekea huo mchezo yote ikiwa inaweka balance namna gani vilabu hivi toka vimekutana, ushindani umekuwa wa kiasi gani, huku tahadhari zikitolewa mbalimbali hasa kwa wadau wa mpira. Tunazungumza pia kwa upande wa wachezaji wa zamani au magwiji wa zamani wa timu zote hizi mbili, Yanga na Simba, pia wakitoa maoni yao kuelekea huo mchezo. Wapo ambao wanatumaini na vilabu vyao kwa kiasi kikubwa. Nikwambie tu Kariakoo Derby ndani ya mwezi Oktoba, takwimu zake ni hii hapa. Ushindi kwa pande zote mbili, Simba wameshinda michezo sita, Yanga wakashinda michezo sita pia. Simba wakatoa sare michezo saba na Yanga wakatoa sare michezo saba. Hivyo hizi ni takwimu za mwezi Oktoba, ambao tunafahamu ya kwamba mchezo wa tarehe 19 utakuwa mwezi huu Oktoba. Hivyo takwimu za mwezi Oktoba ambavyo Simba na Yanga toka wameweza kukutana, hakukuwa na mbabe kwa timu zote mbili, kwa sababu ushindi wote wamepata sita kwa sita, sare pote ni saba kwa saba. Hivyo takwimu kama hizo zinazungumzwa kuonesha ni kitu gani hasa kinaenda kutokea katika dabi ya tarehe 19 mwezi huu wa 10/2024. Na nne kwa kiasi kikubwa takwimu zinaongea, lakini pia dakika 90 zitaenda kuongea kwa namna ambavyo timu zote mbili zitaenda kujiandaa kwa kubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi, magwiji wametoa tahadhari mbalimbali kuelekea huo mchezo. Gwiji wa Simba akitoa tahadhari yake na kuwatahadharisha Simba kutokana na namna ambavyo mwenendo umekuwa mbaya katika mechi za hivi karibuni, takriban mechi tatu wakipoteza mchezo mbele ya Young Africans. Hivyo tahadhari inatakiwa kuwa kubwa na kuingia bila kuwa na pressure kubwa ambayo inaweza kusababisha madhara kwa upande wao. Kila mmoja anavizungumza vikosi vyote viwili na ubora ambao unaonekana kwa pande zote mbili, mambo yakiwa hivyo. Lakini kwa upande wako, tujuze maoni yako kuhusiana na dabi ya tarehe 19 mwezi huu wa 10/2024. Ni Jumamosi hii, si kwa zigandi jamani, leo ndo kwanza Jumatatu. Jumamosi tunaenda kushuhudia mbonge hii, na kila mmoja kuna namna ambavyo anaitazama hii game. Tujuze na unaitazamaje, itaenda tutaenda kushuhudia mchezo wa aina gani kwa pande zote mbili, kutokana na vikosi vyote ambavyo umevishuhudia hivi karibuni katika michuano ya ndani, lakini pia michuano ya nje, ambao wote wamefanikiwa kwenda hatua ya robo finali, Yanga ikienda klabu bingwa barani Afrika na Simba ikienda kombe la shirikisho barani Afrika. Asante, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.